Changamoto kubwa wanayokabiliana nayo wakulima hapa Kenya ni ugonjwa wa kudumaa smut au stunt kwenye nyasi zao za Napier. Hebu tukajua yote kuhusu haya na ni nini cha kufanya. Ukiangalia hapa, huu mmea uko na ugonjwa ambao tunaita the Napier smut disease. Kwa hivyo ukiangalia kichwa inakaa kama unga ambayo ni nyeusi. Kwa hivyo hiyo ni dalili moja ya kuonyesha nyasi yake iko na ugonjwa. Na ugonjwa huu wa smut unasambazwa kivipi? Njia ya kwanza ni vifaa ambavyo anatumia. Tuseme mkulima alikuwa anatumia jembe hapa, ikabeba huu ugonjwa. Akienda kulima nayo pali pengine inasambaza. Kitu ya pili, mkulima anaweza sambaza ugonjwa kutumia mbolea kutoka kwa shamba yake. Kama mkulima atapea ng'ombe wake nyasi ambayo iko na ugonjwa, itapitia kwa mbolea na itarudi tena kwa shamba. Na ikumbuka kwamba huu ugonjwa unasababisha hasara ama kupoteza mazao ya hii nyasi yake mpaka 80%. Bwana Joseph, unapambanaje na ugonjwa huu? Mimi ninang'oa na natupa chini. Ni kung'oa na kutupa. Kung'oa amefanya vizuri. Lakini wakati anapong'oa na tupa kwa shamba lake, hapo sasa ndiye anaposambaza ugonjwa zaidi. Kwa hivyo akishang'oa ile nyasi ambayo imeathirika, aidha aende achome hiyo nyasi ambayo imeathirika na ugonjwa, ama anaweza fukua kwa udongo na anafunikia ile nyasi ambayo iko na ugonjwa. Bila shaka huu unaonekana ni ugonjwa mbaya sana. Ndiyo. Kwa hivyo lazima tuchukue tahadhari saa hii, tung'oe, tutengeneze shimo hapa na tuzike kabisa. Kuzuia ugonjwa wa kuvu wa smut kutoenea, chimba mtaro lenye angalau kina cha futi 1 au sentimita 30. Ng'oa mimea iliyoathirika ukihakikisha haubakishi kitu. Naweka ndani ya mtaro. Funika na udongo kisha acha mimea ioze. Na ukitazama mbele yangu ni kweli hii shida uko nayo ni ugonjwa ambao tunaita Napier head smut. Inaletwa na fungus, na hizi unaona nyeusi ni mbegu ambazo zinaweza sambazwa na ndege. Na wewe kama mkulima sasa ile unafanya kazi kwa shamba, inatoka kwa kishina ambacho kina ugonjwa na inaenda kwa kishina ambacho kinaonekana bora. Na ukitazama nyuma yako kuna kishina ambacho kabisa kusema kweli hakuna chochote. Kama imekwisha kabisa. Sasa umesema suluhu ni kufanya nini? Na kile kitu ungefanya kwanza kama mkulima, ukiona Napier inaanza ama nyazi yako ya maboy inaanza kuchipuka namna hii, ni vyema unang'oa, unakausha, unachoma. Hususan ili hizi mbegu zipungue katika shamba lako. Kwa sababu kuna uwezekano hata ile Napier unaona iko haina ugonjwa kwa sasa, ugonjwa uko ndani. Na ikifika wakati wa kiangazi utaona inajitokeza. Kweli kabisa. Ng'oa, zika au choma mimea iliyoathirika. Kisha nini? Na pia nitamwonyesha aina nyingine, si Napier pekee ambayo anaweza panda ili aweze kuwa na aina tofauti, kwa sababu siku za usoni hatujui ni shida ipi itakuja. Na ukiwa na aina tofauti kuna uwezekano hata shida nyingine ikikuja zote hazitakuwa zimeathirika. Njia mojawapo ya kukabiliana na kudumaa au smut au stunt kwenye Napier ni kupanda aina za nyasi zinazohimili magonjwa kama vile nyasi za bracharia au panicum. Lakini je, itakuwaje kama bracharia yako imevamiwa na wadudu au magonjwa? Tangu nipande hii bracharia yangu, wakati kuko na jua, mimi naona inageuka yellow color. Brownish. Na ng'ombe hazipendi sana kukula hiyo. Hiyo ni shinda ambayo inaletwa na wadudu. Kwa tunaita land spider mite kwa Kiingereza. Kwa hivyo mkulima wakati anapoingia kwa shamba lake, anaangalia ile nyasi ambayo imeathirika. Kwa hivyo akichukua jani lake, anaangalia upande wa nyuma. Bwana friend, utaona wadudu wandogo sana, lakini lazima uangalie kwa ukaribu. Mimi nimewaona. Ndio hao wanatembea. Kwa hivyo ukiangalia ndio tunaita land spider mite. Wanakuja wakati kuna ukame. Kwa hivyo ndio maana unapata ng'ombe wanaanza kutopendelea ile nyasi ambayo imekauka, sababu mandini yameshuka, pia imeanza kukauka, imeanza kuwa na ng'ombe hawezi kutafuna kwa urahisi. Atapata suluhu vipi? Uzuri wa land spider mite ni kwamba inakuja tu wakati kuna kiangazi. Kwa hivyo mkulima akishajua kuna land spider mite ambao anaingia kwa nyasi yake, njia moja ya kusuluhisha hii shinda ni either anaweza fanya ile tunaitanga kunyunyizia maji. Land spider mite hawapendi maji kabisa. Ndio maana unaona wanaingia wakati kuna kiangazi.
Hakikisha unanyunyizia maji mara kwa mara na kukagua nyasi kwa ajili ya magonjwa ya kawaida kama vile tandabui au spider mite. Ni muhimu kupalilia kila mara mimea yako ili isishindanie virutubisho na maji na kwekwe. Unaweza kuweka mbolea ya kujazia au mbolea asilia. Pia unaweza kutumia viwadudu kuondoa spider mites au tandabui. Tandabui au spider mites hula na kuota kwenye sehemu za kijani za nyasi yako. Kama nyasi zako zimevamiwa na tandabui, vuna haraka na ulishe ng'ombe wako. Kata nyasi sentimita 5 hadi 10 juu ya ardhi. Kata nyasi zako zilizoathirika hata kama bado hazijakomaa. Itasaidia kuzuia kusambaa kwa spider mites au tandabui na kupunguza uwepo wa tandabui katika shamba lako. Kumbuka kumwagilia au kunyunyizia maji mara kwa mara, na muda wote kagua nyasi zako kwa ajili ya tandabui, spider mite.